pesa mingi tena sana. Don't call me that. I'm not that person anymore. Oh yes you are. You'll always be cakes to me. Na manza tai kuitwa. Sorry. Manza tai kuitwa keki. And you said yes. Akiambia nimeongea na sister yako akasema yes. Niliambia basi hapa basi natani kuoe. Akasema ndio. Lakini akauliza manzo wetu, wewe ulitisapia? Uliniacha na ukaenda. Stayed with my family and I had to get away from it. You couldn't talk to me about it? Sasa manza alieleza ukweli. Nilikuwa sina maelewano na my family katoka nikaenda. Akauliza ungesema. Si ungeniambia? Enough. Well, do you need cash? Uko na pesa? Akada usijali. Ukuna kambia, au na nje ingine, akadai niko nayo. Nilichukua bunduki. Akijaribu kunikujia, andapiga marisasi. Killer? Utamua? Grand. Akadai ananitai pesa mingi. Ananitai pesa mingi tena sana. Na manza namweleza Michael, usijali, ndalipa for 3 days, ndakua nimelipa yo pesa. Kisha, manza kamweleza Michael, achana chudi. Matina man, usinishike? Yours anymore. Akambia, I'm not yours anymore. Mimi nimependa chudi. Uriniacha no kaeda. Kumbe sasa yule kilimuuma Eva. Yaani unasema nisikushike? You're happy. So you are happy. Uko na furaha sasa? To marry. Akiambia tumeongea naye venye tutafunga naye ndoa. Ati! Alitoka na hasira. Eva, kusikia tu kuna ndoa kati ya